anapovua samaki, anapovua wanyama, maanake ni kwamba sasa anaanza kuharibu mazingira. Lakini chini ya ardhi anapochimba madini, anapochimba mchanga, anapochimba kokoto, maanake ni kwamba sasa taratibu anaanza kuharibu mazingira. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, watoto na wanafunzi, ukitaka kuyazungumzia mazingira ni katika maeneo hayo matatu. Ndiyo maana ya mazingira. Unaweza ukapata nafasi ya kuzungumza kwa kirefu sana ukanyambulisha maeneo hayo matatu. Ndio maana leo baharini na kwenye mito na kwenye maziwa, kwa sababu ya binadamu amepewa akili na maarifa, anavua samaki kutumia nyavu pengine na nyavu zingine ambazo hazitajiki, anakwenda kuvua mpaka na ule samaki wachanga kabisa ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba ili waendelee kuzaliana katika generations. Katika wiki hii ya mazingira ambayo inaadhimishwa katika kanisa, lakini kanisa sio kama kitu kilichojitenga, kiko ndani ya jamii, tukaona basi tuishirikishe kwa mawanda mapana kwa kuiweka hapa shuleni. Siku ya leo kwanza tulitaka watoto wenyewe wabebe agenda, na wameibeba hiyo agenda vizuri sana katika mabango yao. La pili, watoto pole pole watabeba wajibu ambao wataenda nao nyumbani. Wajibu wa kwanza wataanza nao hapa. Nimefurahi sana na katika siku ya leo tuna mgeni vile vile kutoka idara ya elimu ya halmashauri. Tunataka kusema kukuhakikishia hii nayo tunaifanya agenda katika curriculum yetu ya upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Si chao tu, ni cha serikali, ni cha jamii, ni cha wazazi na cha kila mmoja wetu. Kwa siku ya leo ni siku ya baraka sana. Niombe tu pale tutakapoenda kupanda miti pamoja na mgeni rasmi, na sisi watoto tutakapoenda kupanda miti yetu, tusiache mti wowote ukauke. Si hapo nani ya ukweli. Jukumu la kutunza na kuhakikisha uumbaji na viumbe vyote vinakuwa salama ni la kwetu sote. Dunia imeanza kulipiza kisasi, na ndiyo maana dunia kote tunashuhudia misimu na majira mbalimbali yakibadilika. Ongezeko kubwa la joto, kupanda kwa viwango vya bahari, mafuriko, ukame wa muda mrefu na kadhalika. Dunia itakapozidi kulipiza kisasi, hatutaweza kuizuia, na madhara yake yachagui rangi, kabila, umri, jinsi, wala hali ya kiuchumi. Tunahamasisha watoto wenzetu, viongozi na watu wote wanaothamini uumbaji, kuchanganya nguvu zetu kwa pamoja katika kupinga vitendo vyote vinavyohatarisha usalama wa dunia yetu, viumbe vyote kwa ujumla, na pia kutumia nishati mbadala, yaani green energy.